Mwaka huu jumla ya wanafunzi alfu saba watajiunga na shule za sekondari za kitaifa, hawa wakiwa ni wale wa kutoka shule za msingi na zile za umma na vile vile shule za kibinafsi. Ijapokuwa hatua hii inaonekana kuwaridhisha wadau wa sekta ya shule binafsi, tatizo la baadhi ya wanafunzi kukosa nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza bado lipo. Lofti Matambo anaangazia hilo katika makala yetu maalum ya kila Jumatatu ya elimu na taaluma. Mwaka huu waziri wa elimu Fred Matiang'i alijaribu kusawazisha idadi ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza bila kubagua shule binafsi kutoka kwa zile za umma. Lakini tatizo la wanafunzi kukosa nafasi lilisalia kuwa mwiba wa mchongoma ubavuni mwa wizara hiyo. We have admitted them to national schools of their choice. Jumla ya wanafunzi 927,000 walifanya mtihani wa darasa la 8 mwaka 2015 wakilinganishwa na 800,000 mwaka 2014. Kati ya 900,000 waliofanya mtihani huo mwaka 2015 ili wajiunge na shule za upili mwaka huu, 18% ambao ni wanafunzi 100,060 watakosa nafasi. Hili likiwa ni tatizo lililodumu kwa muda mrefu na kuwafanya wanafunzi hao kuongeza kizazi cha kuhangaika ambacho huenda kikaja kuwa hatari kwa uchumi na usalama wa nchi. Mtu ambaye ako na miaka 13 aingia kwa chuo cha ufundi, unakuta kwamba hata taaluma ambazo wanajifunza katika hivi vyuo hawawezi kujifunza vizuri juu. Jambo la muhimu ni kila mtoto aweze kumaliza shule ya sekondari, amalize mpaka kidato cha 4. Kutoka pale aingie chuo kikuu au aingie taaluma mbalimbali. Mapendekezo ya ripoti ya tume ya Profesa Simeon Ominde mwaka 1965 ya kuzingatiwa kwa usawa, yani affirmative action, kwa watoto wa kutoka maeneo kame na yaliyoachwa nyuma kimaendeleo ili wawakilishe maendeleo yao katika shule za upili haijaweza kuyatatua yote. Ili kuwe na usawa, kwa kweli hata hizi shule za kitaifa zinafaa zivunjiliwe bali. Kila shule ya sekondari katika nchi ya Kenya inafaa iwe na usawa wa ubora wa elimu, ili kusiwe kwamba kuna shule ya kitaifa ambayo ni bora zaidi, ambayo serikali inawekesha pesa nyingi zaidi, alafu kuwe kuna shule nyingine ya upili ambaye hakuna mtoto yeyote ambaye anapita kwenda chuo kikuu. Japo shule za sekondari ziliongezwa kutoka 78 hadi 105 mwaka jana, washikadau katika sekta hii muhimu wanasisitiza kwamba wizara bado haijaambulia kitu. Kwa wanafunzi waliofanikiwa kuitwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu, shughuli hiyo itaanza mnamo tarehe 4 mwezi huu, huku wale waliokosa nafasi hatima yao ikisalia kuwa gizani. Lofti Matambo, KTN Leo, Nairobi.